I'm gonna be you. Whoa, whoa. I'm not gonna be you. Ah, ah. Shida za kuzunguka. Unajua. Kuna shida mimi. Na kuiona unasumbuliwa na madeni. Madeni maduka yote yananidai. Unasema maduka yote senda M-Pesa zote hizo zinanidai. Nimewekwa kwa blacklist. Red list huko kote nimepitia mganga. Niko na shida mwenzako mimi. Unaomba unisaidie. Unisaidie mganga. Naomba unisaidie nikitoka hapa tu niokote milioni moja hapa. Nashukuru sana. Nitashukuru sana. Nitashukuru sana. Sawa sawa. Umefika waganga waganguzi. Asili na asali ya ndimu mwenye. Shida ni. Tazana masharti. Bora tu niokote milioni moja tu nitaweza. Ya moja na ngine wazee kama atanipa masharti gani? Matatizo madogo. Matatizo madogo ile utayaweza. Utaweza. Tatizo shida yako ina magharama hali ya juu na mimi sitakutoza chochote ila kuna masharti hayo utaweza utaweza bora uko milioni moja pale usijali ulikuwa ulete bibi yako lale naye siku saba ndio ndio ulete bibi yako lale naye mara saba tumeelewana Utaki kijana. Utaki. Ah unakuja kwa mganga alafu nakataa. Nitakuongeza kukutoka. Toka kijana. Unashindwa mashati.